Asante sana, tafadhali tuketi. Gavana wetu wa kaunti ya Tana River, Senator wetu, waheshimiwa bunge wa Bura, waheshimiwa mawaziri wetu, marafiki wetu kutoka nchi za ngambo ambaye wako hapa, wa development partners, wale wote ambaye wamefika hapa, mashirika ya kutoa msaada, na wananchi wa Bura, salamu alaikum. Hamjambo. Hamjambo tena. Asante sana, hata sisi tumefurahi kufika hapa katika eneo bunge na wakilishi hapa Bura. Tumetumwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto kuja kukagua yale ambaye mumepitia, kumujulia hali, kupanga mikakati ndio msipate kuumia tena, na pia kulete usaidizi wa chakula, blanketi na vifaa zingine. Kwa hivyo tumefurahi sana kufika hapa, na tumeanzia huko kaunti ya Garissa, tumepita hapa katika daraja na tumeona yale ambaye imefanyika na ile madhara ambaye mnapitia. Rais wetu William Ruto amehuzunishwa sana na zile shida mmepitia, amepiga pole, lakini juu ya hayo ametuagiza kama watu wake wa mkono tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya yote atakufa kwa njaa kwa sababu ya mambo ya mafuriko. Juu ya hayo ameagiza waziri wake wa barabara kuhakikisha ya kwamba barabara zote ambaye zimekatika zimeregezwa, ndio watu waweze kufikiwa na msaada na kufikiwa na chakula. Kwa hivyo ndio tumefika hapa, tumekuja na chakula tutapeana, tumekuja na blanketi na vifaa ya kusaidia akina mama na watoto na wazee, ndio msipate shida. Pia tuko na madawa na pia tuko na mosquito nets ya kusaidia nyinyi katika zile harakati za kupigana na mbu. Kwa hivyo yetu ni kuja kuhakikishia nyinyi wananchi wa Tana River, tunaielewa yale ambayo mnapitia, na sio mwaka huu, miaka ambayo imepita, kwa mambo ya mafuriko kutatiza nyinyi kila mwaka. Na mimi nataka nimwambie gavana, hiyo programu yako ya clustering tunaiunga mkono. Mshikane na watu wetu wa housing, ndio ijengwe ile affordable, watu watoke zile area ambaye ziko chini wakuje juu, ndio hii shida ikitokea wasipate madhara. Na sisi tunataka kusema serikali yetu imetoa magari ya jeshi, imetoa mandege, imetoa mahelikopta kusaidia wananchi wasiumie. Juu ya hayo tumetoa madawa. Juu ya hayo serikali kuu tumenunua chakula. Na tunataka pia county, gavana, tushikane pia, tuweke chakula, tuweke madawa, tusaidiane hii kazi wakati hii ya kiangazi. Na nimefurahi sana gavana, nimekukuta hapa kwa ground. Unajua mambo yote ya raia ni hapa ground, pahali wananchi wako. Wenzako wengine wanashinda press conference wanapiga kelele. Hakuna mambo naweza tatuliwa katika press conference. Hii maneno ya hii shida ni hapa kwa ground, pahali wananchi wako. Ndio upate kujua shida iko wapi. Pahali madawa inatakana unapeana. Pahali chakula inatakana unapeana. Kwa hivyo washa tusaidiane sote, county government na hawa development partners wetu, tusaidiane katika hili janga, hii shida kubwa ya mafuriko ya El Nino. Na mimi najua Mwenyezi Mungu atatusaidia, atatuonea huruma, na sisi tukiendelea kulete usaidizi. Huyu mjumbe wenu ni kijana mzuri, na mimi nafurahi tukiwa na rais amekubali kushikana na sisi kusongesha kazi. Yeye amesema hataki pande ile, pale aliona iko giza, nataka pahali iko mwangaza, pahali serikali iko. Hata huyu gavana ni rafiki yangu, naendelea kumuongelesha atoke huko kwa giza akae kwa pahali iko mwangaza kwa barabara ya serikali. Mungetaka gavana ashikane na sisi? Mumesema mambo mingi mnataka. Hii mambo yote itaongelewa kwa meza ya serikali.
Yule mzee hakuna maneno mnaweza ongea na yeye mambo ya kiangazi. Hata yeye anataka msaada na tutafuta. Sasa mwenye kutafuta msaada mnaweza enda kwake kupiga kubisha mlango amsaidie. Haya mashida ya Tana River gavana itatatuliwa kwa meza ya serikali. Na ukweli ni kwamba tukipiga hesabu, kwa sababu sisi tunaelewa kidogo, hapo mbele 2027 huyu rais wetu William Ruto angali yako mbele. So na nyinyi mjipange hapo. Hakuna haja mkae msituni miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Na mimi nawaambia watu ya Tana River gavana na wengine pia mpige hesabu ya siasa. Na mkuwe watu ya kuona mbele. Mwaka wa 2007 mulipanda mahindi haikumea. 2013 mukapanda mahindi haikumea. 2017 mukarudia mahindi haikumea. 2022 haikumea. Simubadilishe mweke maharagwe 2027. Zinyinyi ni watu mumeona mbele. Sasa ukiweka mahindi kila mwaka haimei, iko haja gani? Si unabadilisha? Sasa nyinyi watu ya Tana River, nyinyi watu mmechanuka. Rais alikuwa hapa, tulikuwa hapa na nyinyi. Leo nimekuja. Tutarudi tena na tena na tena kwa sababu tunapenda nyinyi. Nyinyi ni marafiki zetu. Sasa tunauliza viongozi pia waongoze nyinyi watu ya Tana River. Zote tukue kwa serikali. Ndio matatizo yetu iweze kutembea haraka na iweze kueleweka kwa njia ya haraka. Ndio tutatue zile shida ambaye tuko nazo. Kwa ile maneno ya hunger safety program hapa katika Bura tutapeana milioni 16 ya kusaidia zile familia ambaye zimetatisika 16 million, na hiyo itafanyika. Na hii chakula tuko hapa tutapeana, ingine iko hapa kwa balori. Kwa hivyo mtaendelea kusaidika na hatuwezi wachilia nyinyi. Tutaendelea kufuatilia kwa makini. Tukisikia iko shida tutalete. Na pia hapa Tana River tumeangalia nyinyi, huyu Dakota ni PS, ni mtoto wenu. Si huyu ni mtoto wenu? Tumempatia kazi katika serikali yetu. Huyu alikuwa gavana Hussein Dado, si mtoto wenu? Tumempatia kazi pale ya CAS, Chief Administrative Secretary. Na tunaendelea kuangalia nyinyi. Mambo yenu hapana iko mbaya. Wacha tuangalia angalia hii maneno ya mafuriko. Kuenda hapo mbele tutaendelea kusaidiana. Na tungetaka kuuliza nikimalizia, I would like to make an appeal to all suppliers of fuel and other food products. Wakati mvua imekatika kidogo, let us supply enough fuel in Garissa, in Wajir, in Mandera. Ndio tukiambiwa vile tunaambiwa na wataalamu ya anga ya kwamba kunaweza kuwa na mvua kali sana hapo mbele, tukue na mafuta ya kutosha, tukue na chakula ya kutosha, ndio tukipata matatizo hapa mbele wananchi wasihangaike. Kwa hivyo mkifanya hayo tutafurahi sana. Kwa hayo mengi asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni.